Naam, karibu tena. Mie ni Felix Solana. Tunaendelea kuzungumzia masuala ya michezo, lakini sasa tunaelekea ligi kuu nchini Uingereza, ambayo wengi wanasema kwamba msimu huu umekuwa mgumu sana na baadhi ya timu haziandikishi matokeo ya kuridhisha. Haswa wenzangu mashabiki wa Manchester United na Chelsea wanasema kwamba msimu huu ama mwaka huu hujakuwa mzuri sana kwao, lakini wanatarajia mambo yatakuwa sawa mwaka 2024. Lakini tukiangazia tu baadhi ya mechi ambazo zilichezwa, ni kwamba hiyo jana timu ya Crystal Palace waliweza kuvuna sare ya goli moja kwa moja dhidi ya Brighton, baadhi ya timu ambazo Brighton hawajakuwa wazuri sana kama vile wengi walikuwa wanatarajia, maana waliweza kupoteza mchuano dhidi ya Arsenal weekendi iliyopita magoli mawili kwa sufuri, na sasa kutoka sare na timu ya kutoka sare ya goli moja kwa moja na timu ya Crystal Palace, wengi labda wanasema labda iko matokeo mazuri kwa Brighton, asio wekezaji wanalia sana. Lakini tukisonga mbele, ni kwamba kuna mchuano mmoja ambao utachezwa leo mwendo wa saa 5 ukihusisha timu ya Aston Villa yake Unai Emery aliyekuwa mkufunzi wa Arsenal, watakuwa wanacheza dhidi ya Sheffield United. Kumbuka Aston Villa imekuwa baadhi ya timu ambazo imewashangaza wengi hadi sasa, manake wanaona kwamba labda msimu huenda ukakuwa nebora, huenda ukashiriki labda mechi za Europa iwapo watajipanga vizuri, watakuwa wanacheza dhidi ya Sheffield United. Lakini kwa mwekezaji tu labda wakati huu sasa, manake kinapoangalia form ile ya Aston Villa, sana sana ukiwa nyumbani msimu huu ama mwaka huu hawajaweza kupoteza mchuano wote, wameenda zaidi ya mechi 15 bila kupoteza ugani Villa Park. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni ushindi mwingine mwepesi, kama kupiga mswaki watakuwa wanavuna alama 3 dhidi ya Sheffield United, ambao hawajakuwa na msimu mzuri haswa baada ya kupanda ligi kuu nchini Uingereza msimu huu, msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Lakini kumbuka ya kwamba kutakuwa na mechi zingine ama mechi nyinginezo ambazo zitakuwa zikichezwa hiyo kesho, ambapo timu ya West Ham United watakuwa wanacheza dhidi ya Manchester United. Wengi wanasema ni early kickoff. Manchester United hawajakuwa wazuri sana, lakini tuliona mechi yao dhidi ya Liverpool wakiweza kujikaza, na haswa kutoka sare na Liverpool ugani Anfield haijakuwa rahisi sana, manake wengi wanasema kwamba Anfield wamekuwa ni timu ya kwanza kutoka na alama Anfield msimu huu na kuzuia Liverpool kutofunga goli. West Ham wametoka kupigwa vibaya sana na timu ya Liverpool magoli 5-1 kwenye mechi za kuwania Carabao. Lakini kuangalia itakuwa vipi, West Ham watakuwa nyumbani kwa London Stadium, Manchester United watakuwa nasaka ushindi mwingine angalau kuimarisha nafasi yao kushiriki ama kuingia kwenye 4 bora na vile vile 5 bora, angalau mwisho wa msimu wawe wanaingia kwenye mechi za klabu bingwa. Nafikiri mchuano huu utakuwa na magoli na both team to score, kwa maana ya GG itakuwa mzuri sana pale kwa mwekezaji. Timu ya Fulham watakuwa wanacheza na Burnley. Kumbuka Fulham waliweza kuwanyamazisha Everton kwenye mechi zile za Carabao kupitia mikoja ya penalti na kufuzu kwenye semi finali ama robo finali ama nusu finali. Burnley wamekuwa pia hawajakuwa na msimu mzuri, wengi wanasema kwamba labda msimu huu pia baada ya kupanda ligi kuu nchini Uingereza huenda wakarejea kule championship, maanake hawajakuwa na msimu mzuri. Vincent Kompany imekuwa mgumu sana kwake, na huenda timu hiyo labda ikashushwa ngazi mwishoni mwa msimu. Lakini Fulham wamekuwa wazuri, kwa hiyo kwa upande wangu naona Fulham watapata ushindi pale kwa mwekezaji. Timu ya Luton watakuwa wanacheza na Newcastle. Newcastle hawajakuwa na msimu mzuri sana, aso pia walipoteza mchuano dhidi ya Chelsea kupitia mikwaju ya penalti kwenye mechi za kufuzu mchuano wa Carabao. Kwa hiyo nafikiri watang'ang'ana sana kupata ushindi dhidi ya Luton, ambao hawajakuwa na msimu vile vile mzuri tangu kupanda kwa ligi kuu nchini Uingereza. Timu ya Manchester City na Brentford, mchuano uliahirishwa, maanake Manchester City watakuwa wanashiriki ile Club World Cup. Watakuwa na shiriki ileo. Timu ya Nottingham Forest watakuwa wanacheza na timu ya Bournemouth. Bournemouth kumbuka kuna mchuano wao ambao uliweza kuahirishwa na dhidi ya timu ya nadhani Luton, lakini sasa watakuwa wanacheza dhidi ya Nottingham Forest. Bournemouth imekuwa na form nzuri kwa mechi kama 5, unapoangalia mechi 5 zilizopita wamekuwa kipata ushindi, aso ushindi wao mkubwa sana dhidi ya Manchester United magoli 3-0 ugani Old Trafford.
wengi wanasema kwamba labda Bournemouth wameamka. Kwa hiyo nafikiri leo itakuwa mchuano mgumu dhidi ya Nottingham Forest, lakini over 1.5 itakuwa nzuri sana iwapo utaekeza namna hiyo. Mchuano mwingine ambao utakuwa mtamu sana kuangalia timu ya Tottenham ambayo imekuwa pia imekuwa na msimu mzuri hadi sasa, watakuwa wanacheza dhidi ya Everton ambao tangu wapokonywa alama 10 wameonyesha kwamba uwezo wanao na wamekuwa wakipata ushindi mechi 3 mfululizo. Kwa hiyo itakuwa ni mchuano mgumu, utakuwa unachezwa uga wa Tottenham Stadium, kwa hiyo ni mchuano mgumu, lakini utakuwa na goal pale kwenye mchuano huo. Timu ya Liverpool dhidi ya Arsenal ugani Anfield. Kumbuka kwamba Arsenal mara ya mwisho ambao walishinda Liverpool ilikuwa mwaka wa 2012 kutoa alama 3 ugani Anfield. Kwa hiyo itakuwa ni mgumu. Arsenal wako na form nzuri sawa na Liverpool. Kwa hiyo itakuwa niangaliwa labda mchuano huu utakuwa vipi. Manake utakuwa ni utakuwa labda ni hii itakuwa mechi ya kufunga mwaka, mechi ya Arsenal dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo kwa tunajua nani labda atakuwa juu jedwali mshoni mwa mwaka, lakini mimi kwa kivyangu pia pale kutakuwa na jiji Arsenal watafunga sawa na Liverpool vile vile watafunga, lakini Liverpool wana upato mkubwa sana ukiangalia historia ya Anfield. Kwa hiyo sare ama Liverpool kushinda na pia kutakuwa na jiji. Mchuano wa mwisho tarehe 24 itakuwa ni siku ya Jumapili, itakuwa ni Wolverhampton watakuwa wanawaalika Chelsea, ambao Chelsea hawajakuwa pia na msimu mzuri. Mashabiki wao wanalia sana, hawataki kufuatilia mechi za IPL wanasema labda tusubiri msimu ujao, lakini msimu ujao unajengwa na msimu wa leo. Kwa hiyo hatua ya kesho unaanza leo. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia iwapo tutapata ushindi dhidi ya Wolverhampton, ambao pia wamekuwa wagumu, lakini hawajakuwa pia na msimu mzuri kama wengi walitarajia, lakini ni mchuano mgumu kwa Chelsea sawa na Wolverhampton. Ndio hali ilivyo ratiba ya ligi kuu nchini Uingereza. Labda tutakuwa tunaangalia mshoni mwa mwaka nani atakuwa juu ya jedwali, kama Arsenal watakuwa wanaongoza bado ama itakuwa ni Liverpool. Maana itakuwa ni mechi ya kufunga mwaka kuangalia labda nani atakuwa juu ya jedwali. Je, wewe unahisi vipi? Labda ubashiri wako ni upi michuano hizo, hasa mchuano wa Liverpool dhidi ya Arsenal ugani Anfield? Je, unahisi nani atatoa ushindi wa mchuano huo, ambao labda Arsenal mara ya mwisho kutoa ushindi ilikuwa kitambo zaidi ya miaka 11. Kwa tunaangalia labda iwapo Arsenal wapo tayari kutoa taji la msimu huu, ni sharti washinde mechi kama ya Liverpool. Je, Manchester United wataweza kudhibiti vishindo vya West Ham ugani London Stadium? Chelsea watapata ushindi mwingine dhidi ya Wolverhampton? Tutakuwa tunaangalia weekend hii labda mambo yatakuwa vipi. Lakini zidi kuzungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii, Mzuka Kibao TV kwenye mitandao Facebook, Twitter, Instagram na vile vile TikTok, na usisahau mtandao wetu wa YouTube ili upate habari kemkem za spoti na habari nyingine, tuweze kuandamana pamoja. Na kufikia hapo basi sina la ziada ila kufungasha na vile vile kuondoka studio, ni manake kufikia hapo nafikiri tumezungumzia masuala kadha ambayo ndo nahisi yanakuhusu wewe kispoti. Hadi siku nyingine, na kutakia Christmas njema na mwaka mpya wenye fanaka, ingawa ni mapema, lakini ndo hali ilivyo. Tutazidi kufahamisha na mengi kispoti. Mimi ni Felix Solana, hadi siku nyingine, wassalamu.